mme wangu. Kiukweli mimi ya maisha nimeshachoka. Anachonifanyia mkeo. Ungekuwa unakiona hivi. Hata kulia ungelia. Kumekucha. Kumekucha. Haya. Shida nini? Shida vyombo. Yaani mke wako kila siku anabadilisha cha kuninyanyasia. Sasa hivi vyombo. Amenikuta naosha vyombo, kaona sijavitakatisha, sijui amevionaje, amekaa chini ameosha. Nikishika chombo chake anakuwa mkali. Siwezi. Tena nimechoka kabisa. Kila siku mume wangu mke wako afanye hivi nimechoka. Nachokitaka uninunulie vyombo vyangu. Vipya. Yaani vyombo bado vipo jana ndani ninunua vyombo vingine Zura. Sivitaki vyombo vyake. Nataka vyombo vyangu. Ah, nitanunua vyombo. Vipi? Alafu sitaki vya plastiki. Nataka vya udongo. Lakini hivyo vitu ni vya kukaa na kuzungumza Zura. Nyinyi sasa hivi mshakuwa ni familia moja. Jamani, ubavu wangu wa kushoto, ubavu wangu wa kulia. Nyinyi wote ni mwili wangu. Sisi sasa hivi ni mwili mmoja. Sasa jamani kiasi kwa sasa vyombo jamani Arabi sasa mimi nafanyaje jamani hapa? Swali zuri. Nachotaka vyombo vyangu. Ununulie kabati la vyombo nijazie vyombo vipya. Sitaki vya zamani. Alafu sitaki vya plastiki. Ah! Mashaka zangu na nyie oweni, oweni. Oweni. Sawa mke wangu nitanunua. Ndiyo, sitaki lawama, sitaki kugombana na mtu. Si unasema mume wangu nyumba imbovu, mume wangu nyumba hii, kwamba mume wangu anatengeneza nyumba pembeni nyumba yangu. Haya. Wewe mke unamjua vizuri kabisa unamjua. Sitaki ugomvi naye, nataka kabati. Kabati? Ndiyo. Mume wangu, maji koga tayari. Aha, maji tayari. Hivyo mwanamke una shida gani? Kwa umeona mimi nikikaa naongea na mume wangu na faili sana, si ndio? Ula kwani anakakosea nini? Acha niongee. Wewe una shida gani? Mbona mimi wanga sikuingilii kwenye mambo yako? Mume wangu, maji koga yako tayari. Nakuja bwana Bi Maimuna. Nakusubiri eh. Anakorabeka nakuja mama. Kasongea ugali. Unaenda wapi? Mke wangu, naenda kuoga maji atapoa mama wangu. Acha hapo utoke hapa. Kuna muda mnanikosha nyinyi. Haki ya Mungu. Ambao yani wake zangu nikiwa kazini leo inanipona na wamisi. Tumbo anaofanya mkeo, si ndio? Yeye unafurahia kabisa. Ah, maswala ndo waga siataki, siapendi, sitaki hata kuyasikia. Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Mimi nitanunua kabati, nitakununulia vyombo, nitakununulia kila kitu unachokihitaji. Kweli? Eh. Hey. Sawa. Naomba nikaoge maji atapoa Razizi. Wapi? Zula jamaa. Basi kabati nakununulia leo jioni ndio kuoga. Kweli? Hapa utoki. Kweli utoki. Haya, wewe ndio. Unaweza ni uweni. Siwaache ni uweni. Ah, sasa uje kujichania huko. Au kuja kujichana mwenyewe. Mke wangu ndani joto. Ah bwana. Sio kama mlele ndani tu jamani. Nguo yenyewe umeivaaje? Sijua ni tatizo la kalaka na wewe. Baba ni wahi. Uwahi pesa. Na kwa nini mmeo? Mume wangu tunakula nini? Sasa hapo kwani wewe Zura umefuata nini? Tunakula nini? Lazamu yangu. Wewe pita huko maana mnyia mchelei. Njoo huko huko. Sawa. Haya. Ehe. Mimi nataka kula nini? Mimi nakusikiliza wewe. Useme unataka tule nini. Basi nenda ndani Zura.
Nimeuliza, tunakula nini? Wewe kwani zamu yako? Wewe kwako. Wewe kwako. Miguu nataka nini? Usio nimekaa na mwangu kielele tu. Kichokuleta nini hapa? Nimekisahau nini? Miguu. Alafu nimekuja kumuuliza mume wangu. Mume wangu, zamu yako kwangu mimi. Hivyo mwanamke unanichukuliaje? Jamani, usinitafute. Yeye wage zangu mimi ni shaka kama refa sasa ni kidogo kidogo mimi nitakuja kuniwasikizeni naenda kuemea mwenyewe mimi nitakuja kudekea sumu nyinyi nyinyi mama ah nakwambia mwenyewe wewe ndani wewe ndani oshezi wakubwa hii ah aji mtani wako ni huwa Kwa jinsi hivyo miss chips hata sitamani kula vyakula vingine hivyo ah umeagiza chips kwa nini unataka chips chips so chips kavu na wewe chips kuku wewe nice hapo sasa udugu so mimi kuna nguo chafu tansada basi kufua baadaye wewe tena nilijua tu utaniambia hivyo basi sifui wewe tena Mimi niko nakuuliza tu kama sasa mimi naweza kutaki kufua. Kimbia ndani, kimbia ndani. Kaja. Fanya nilivyokuambia. Sawa. Ah, mama wewe. Haya, umeshindaje? Safi tu. Mwenzio yuko wapi? Yuko ndani. Mshapigana tu. Hamna bwana. Kapumzika tu uko ndani. Basi sawa, kwa sababu mzigo nimekuja nao mwenyewe. Acha nipitilize nao mpaka ndani. Ingia nao tu mimi nimechoka. Mwa sana kukupenda mpaka nachukua viatu vyako. Mahaba. No.